baadhi ya wachezaji wawili watatu wameongeza weight kidogo, na tumewapa program ya kuweza kuadjust wenyewe, kwa hiyo wanafanya mazoezi mengine maalum. Na tumeona pia kuna wachezaji pia wachache wana problem ya fast rate, lakini daktari nadhani anasimamia na kuliweka vizuri. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba mazoezi tumeanza vizuri, tunaendelea vizuri na vijana wanafanya kazi vizuri zaidi. Na toka tumeanza kusema kweli attendance inakuwa ya kuridhisha sana. Kuna wachezaji ambao wanapumzika, wote wanakuja kwenye mazoezi, na takriban wachezaji 32 hapa wanafanya mazoezi. Wale ambao wako registered na wale ambao walikuwa hawajapata timu, kwa hiyo wanaendelea na mazoezi na wenzao.